basi wale waligawanya njoni wakasema wachukue njoni yao wapigie kampeni. Hata hawa hatutapiga kampeni sisi kusema waende nyumbani. Njoni Ncheke itasimama kwa uwanja kupiga kampeni ati mtu fulani aende nyumbani? Hapana, lakini tutafanya vile tulifanya ndio huyu apate uongozi. Tutaenda ndoo kidoo kusema fulani aliharibu njoni. Kama haya kujaribu njoni ukatenganisha na ukatukana wazee, basi jalali upatalini. Lakini nyinyi mkiangalia Senata Ncheke limwangalia, tukaona yeye katika uongozi wa Kenya hii ni mama ya tatu, kwa sababu kuna rais, kuna deputy president, halafu kuna leader wa majority. Sasa tukasema hivi, Ncheke huwa unaongoza na unasema mambo mengi, ili tukikutuma huko kwa rais ukai kutafuta appointment. I should think that Professor Ncheke speaks to the president and the deputy almost on daily basis. Ni kwenda kuyongo. Sasa it was quite ready for us to say mzee huyu huwa spokesman kwa sababu unafikiria rais kwa upesi, na wewe tukikuangalia wewe una elimu ya kutosha, si hata ya kwamba kireto angefanya. He is a very, very articulate senator, as much as you people know. Isipokuwa tu ni vile alijiunga na mgawanya njoli huko Njeru,